السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد, baadakum shukura alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwatakia radhi masahaba zake na ahlu bait wake bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea na silsila ya viumbe na mpenzi wao bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kiswa ambacho kwamba ni cha zamani kabla ya mtume sallallahu alayhi wasallam kutumilizwa, lakini kina mafunzo na faida kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoenda Sham na ammi yake akiwa bado na miaka 9 takriban, alipokuwa akielekea Sham walifika sehemu katika barabara, akamwona rahib. Rahib ni moja katika watu katika dini hii ya Kiyahudi. Akamuona mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umbali akiwa anakuja, lakini akagundua kitu kuwa kuna kiwingu kinamfuata mtume sallallahu alayhi wasallam popote anapokwenda, kiko juu yake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, na si yeye peke yake. Al-Qadhi Iyadh katika kitabu chake Ashifa eleza mamake mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumnyonyesha Sayyida Halima, asema pia naye alikuwa akiona kiwingu kama hichi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na nyingi aliziona katika miujiza Sayyida Halima mamake kwa kumnyonyesha bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kiwingu kama hichi kilimfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, kikawa kiko naye chamzuia, imma ni jua au ni katika moja katika miujiza aliyopewa na mtume Allah subhanahu wa ta'ala kumpa kipenzi chake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, kiwingu kuwa kinamfuata popote anapokwenda bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika faida ambayo kwamba tunapata katika kiswa kama hichi, kwa sababu tumeeleza kuwa miujiza kama hii ilikuwa na faida, ni mtu apate kutaambal na kuzingatia kwa uzuri ili apate faida inayopatikana katika viswa kama hivi au miujiza kama hii. Kiwingu kilitambua mtume sallallahu alayhi wasallam hata kabla ya kutumilizwa, kikawa kinamhudumikia mtume sallallahu alayhi wasallam, kinampa khidma bwana mtume sallallahu alayhi wasallam popote anapokwenda, kinamfuata, kikamtambua mtume sallallahu alayhi wasallam hata kabla ya yeye kutumilizwa. Faida ni kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake yote ina faida chungu mzima, na maisha yake yote ni maisha ambayo kwamba aliishi kiutumi. Kando na kuwa alikuwa ni mdogo, bado hajatumilizwa mtume sallallahu alayhi wasallam, viumbe vilimtambua. Tushaeleza nyuma, jiwe lilikuwa lamtolea salamu lilimtambua, wa alamu anna fikum rasulullah, kilitambua uwepo wa mtume sallallahu alayhi wasallam kati yetu. Na hivyo hivyo mawingu kama hii au kiwingu kama hichi kilitambua huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam, na kikamfanyia khidma. Sisi je, tuatambua uwepo wa mtume sallallahu alayhi wasallam? Khidma ngapi mpaka sasa tumeweza kumfanyia mtume sallallahu alayhi wasallam? Tabaan yeye hayuko bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kati yetu, yani tunamuona tunapotembea tunapokaa, yani la, hayuko na sisi, lakini ummati wake uko. Khidma ngapi wewe unafanyia ummati wake? Kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam apenda watu kuwanufaisha watu wenzao, inamsaidia mtu mwingine kumuinua, ukamsaidia mtu mwingine kwa kazi fulani, ukamsaidia huyu na huyu, hii inamfurahisha bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume alikuwa hapendi kuona watu wakihangaika, hapendi kuona watu wakiteseka. Angeweza mtume sallallahu alayhi wasallam angesaidia na kumtoa kila mtu katika hali ya dhiki. Sasa pale unapofanya khidma kama hii kwa moja katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume anakuwa ni mwenye kufurahikia.
na kiwingo kilimhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa na sisi tuhudumikie umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile faida tunayopata ni kuwa kuna watu wao wasema kuwa Mtume alikuwa hana utukufu kabla yeye kutumilizwa. Yaani kabla yeye kufika miaka 40 alikuwa hajulikani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utukufu, na maisha yake kabla utume hafai kuangalia. La, ikiwa kiwingu kilielewa na kikajua huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hata kutumilizwa, na kikawa kinamfanyia khidma, mbona sisi tukose kujua utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla yeye kutumilizwa? Hii ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtukufu hata kabla yeye kuwa ni mwenye kutumilizwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ana khutubu ndani ya msikiti, akaingia mmoja katika Arabi akamwambia Rasulullah, kiangazi ni kali, wanyama wanaangamia, tuombe mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye mimbari yake akaashiria juu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama anavyoeleza sahaba kuwa kulikuwa hakuna athari ya kiwingu chochote katika mbingu. Kulikuwa ni kweupe, jua limewaka, lakini alipoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam juu na kuomba mvua, kulitokea kiwingu ambacho kwamba hakijulikani kilitoka wapi, mara ghafla kukajifunga na mvua ikaanza kuteremka. Yani mawingu yalikuwa tayari kumhudumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukanyesha na halikusimama. Mvua haikusimama mpaka alipokuja kuisimamisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ilikuwa tayari kumfanyia khidma mawingu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema mpaka likapita jumaa lingine, akakuja Arabi akamwambia Rasulullah, mvua imekuwa nyingi, mifugo tena wataangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake akaomba dua yake, Allahumma hawalina la alaina, ya Rabb, pambizoni mwetu, yani nyesheleza pambizoni mwetu, sije kawa ni yenye kutuangamiza hapa. Na mawingu yakatawanyika yakaelekea pambizoni mwa Madina kwa amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuinua mikono yake zikawa ni zenye kumhudumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonyesha kuwa zilitambua uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zikamfahamu na zikamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zikawa tayari kujitolea kwa hali na mali uwezo wao kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi pia tutambue uwepo kama huu na tuweze kujitolea kwa njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio pale tutakapopata baraka katika maisha yetu kwa kumhudumikia umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.